Sasa nimesikia mzee Raila jana. Na mimi nasema tumuombe. Tumuombe baba. Sababu sio mapenzi yake. Najua alitoka safari, alikuwa huko Dubai, na alikutana na watu wengine huko Dubai. Na wale alikutana nao Dubai, ndio wanampoteza Raila Odinga. Walimdanganya watamfanya rais. Hawakumfanya rais. Sasa wameenda wakakutana na yeye Dubai. Wakamwambia hii kazi ambayo unatafutiwa na William Ruto na ambayo Wakenya wote wanakuombea upate. Ati hiyo kazi ili apate lazima aje atoe maneno machafu kwa rais William Ruto. Nataka nimshauri mzee Raila Odinga. Maneno machafu hayasaidii. Hata ile nyingine na rombe pande ile nyingine ni kama hayo. Hii maneno tumeshangalia sisi na wataalamu. Tunajua suluhisho. Lakini jamaa hawajui suluhisho. Kazi yao kupiga kifua tu. Kupiga kifua tu. Hawajui suluhisho ya hii Nairobi. Kuchukua taka. Mnakuta kama hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua. Hapa na pale ni kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni ya kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster. Ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu. Na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi. Watakuja kusaidia sisi. Lakini hawezi kutoa msaada kama nyinyi hamjatangaza hali ya hatari katika taifa lenu. Nimesikia akisema William Ruto haelewi. Sasa ninataka nikuulize wewe mzee. Kama William Ruto haelewi, alikushinda uchaguzi namna gani? Kama William Ruto haelewi, amewezaje kulipa madeni ile wewe na Uhuru mliachia Kenya? Kama William Ruto haelewi, amewezaje kuongoza dunia ya Afrika mzima kukutafutia kura ili wewe uwe African Union Commission Chair? Baba Raila Odinga, William Ruto anaelewa mambo ya uchumi ndio amedhibiti uchumi. Mambo ya siasa ya Kenya anaelewa ndio alikushinda kwa uchaguzi hata ukisaidiwa na wale walikuwa na serikali na system zote. Rais William Ruto anaelewa siasa za dunia ndio anakusaidia uende uwe commission chair wa AU. But if you are to be helped, my brother, mzee Raila Odinga, please humble yourself, because the position that we are campaigning for you, led by President William Ruto, is a position that calls for humility, is a position that calls for respect across the entire African continent and the world over. Please be humble. Respect your chief campaigner, William Ruto, who is campaigning for you.